kama sijakwambia. Hey, nilipata bae. Guy, nota hii niambia. Hey, ngoja tu. Ai, ni wapi? Ni huko chumta. Haya. Anaitwa nani? He's fine. Thank you. Anaitwa Ian. Ala. Yeah. We did for long. Let's say like 2 months. 2 months. Yeah. Wow. Tumajaribu. Oh. But we hope for the best. Hey, wazi kabisa. Yeah. Alafu, gwe niende hivi. Alafu sauna hiyo staff. Ah, uya sawa. Hapa mbele. Uya sawa. By the way, na wewe? Sasa mimi nakuwa na be. Oh, wow. Yani poa. Ni poa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Na kupea vizuri na kuritacha mpaka mnakulanaga kama atiomfulia ngo na niwe na kufulia. Hebu tulia kwanza. Huyu ni bewa. Siwezi tulia. Babe. Wewe niambie uni nani? Sio ndo nimemuona leo. Acha na kufulia kama nguo. Umeona nani leo? Ati nguo. Tulikuwa na wewe leo. Yani hadi na kutengeneza kama bewa hadi na kupea. Nini mbaya? Kuali. Nini mbaya hapa? Yeah. Watilia bewa. Ah, no way, no way. Nini mbaya? Babe, wewe hebu tuambie ni nini inaendelea? What's going on? Ni wewe unafaa utuambie. Ni wewe unastahili kutuambia. Mbia ta. Who am I? Wewe? Mimi ni nani? Wewe nasikia wewe ni best ya huyu. Huyu ni bi yangu. Aha. Na mimi wewe unaingilia wapi? Babe, huyu anaingilia wapi? Babe niambie. Ayoya, kabro. Aje. Ayo. Nini? Ai babe. Wewe mnajuana hapa? Eh? Ai. Au kunaenda aje? Huyu dem anadai ni bi yangu. Na huyu ndiye bi yangu. Ama huyu ndiye bi wangu? Huyu ndiye bi yangu. Ai. Kodi kunaenda aje? Huyu dem anatoa vita, anatoa vurugu. Anadai ni yeye dem yangu. Na huyu ndio dem yangu. Huyu ndio yule dem nilikuwa nakushow. Ndio bi yangu. Ai. Hiyo confusion basi. Huyu dem amelienda juu bwana. Huyu ndio be wangu mwenye niko nakuambia. Arasi nimetoka tu kuambia saa hizi.